Kwingine kuna kwamba kuchaguliwa kwa Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kumeendelea kuzua msisimko nchini. Huko Mombasa, wakazi wa Shauri Yako wamefurahia uteuzi huo, wakisema kwa mara ya kwanza mwanamke atakuwa na fursa ya kuwa naibu rais endapo Raila Odinga ataibuka mshindi katika uchaguzi wa Agosti 9. Aidha, wakazi hao wameridhishwa na uteuzi wa Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa, katika wadhifa wa waziri wa ardhi iwapo muungano wa Azimio utashinda, wakisema tatizo la ardhi hasa wanapoishi linapaswa kushughulikiwa. Francis Mtalaki yuko nao hivi sasa ili kupata kauli zao. Zaidi Mtalaki. Na mashirima nipo katika mtaa wa Shauri Yako ambapo kuna baadhi ya wakazi ambao wapo hapa pia na wameonyesha kuridhishwa kwa uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wake Raila Odinga, pamoja na kwamba hapa pia kuna swala, kuna tatizo la ardhi ambalo limekuwa likikumba wakazi hawa kwa muda mrefu. Kwa wanahisi kwamba kwa pwani kutengewa ardhi wizara ya ardhi huende ikawa ni afueni. Labda niweze kusema na mmoja wao hapa, tueleze majina yako alafu labda uteuzi wa Martha Karua kwako maoni yako ni yapi? Maoni yangu ni kwamba Martha Karua ana historia ndefu. Yaani uhusiano wake na Raila ni watu wamekuwa pamoja, wanaelewana na wanajua wanaweza kufanya kazi pamoja. Alafu tena tumefanya historia kama Kenya. Wakitauliwa ama baada ya kutauliwa wakienda wakipata huu uongozi, itakuwa ni mara ya kwanza dada ama mwanamke kuwa naibu wa rais. Na hiyo si favor amefanywa Martha Karua, yeye anaweza. Ile kitu kingine ningesema kwamba tusifanya hasira kama Azimio. Tukifanya hasira tuanze kutoka mmoja akisema, manake hiyo nafasi ilikuwa ya mtu mmoja tu na wale ambao waliwekwa kikao pamoja. Kama Raila angekuwa ni mtu wa roho mbaya angekaa tu na akaamua peke yake, lakini aliwahusisha kila mmoja wakakaa pamoja na akaamua. Mimi namtaka na muomba naibu wa rais, tumekuwa tukimuita naibu wa rais Honorable Kalonzo Musyoka, tafadhali ile wiki moja amesema atapumzika siasa, apumzike kidogo na arudi ajiite ajirudishe, kwa sababu Azimio ikuwa nini, ikuwa ndio the bigger picture. Kila moja angetaka ile nafasi, lakini kwa bahati mbaya hakupata. Mimi ni mkamba wa kuzaliwa, lakini kwamba tuwe pamoja katika Azimio. Na labda hapa katika mtaa huu wenu wa Shauri Yako kuna tatizo la ardhi pia, pwani ikapewa, imetengewa wizara ile, maoni yenu ni yapi hususan katika masuala hayo endapo Raila Odinga ataibuka mshindi? Kusema kweli, si kama Raila ataibuka mshindi. Raila ataibuka mshindi kwa sababu ni mtu wa watu, kutoka miaka hiyo yote amekimbizana na hichi kiti. Cha umuhimu kwamba amemteua ambaye Governor Hassan Joho, ambaye anajua pwani nzuri, anajua matatizo. In fact hapa kijiji chetu hichi hapa nikitupa jiwe hivi itaanguka kwa governor. Kwa hivyo nina hakika kwamba achukue nafasi ya kwanza kabisa, hata sasa kabla hata haijamalizika hii, asuluhishe hili swala za Shauri Yako. Manake mimi nimekulia hapa nikiwa miaka mitatu, sasa nimezeeka, mimi naitwa babu. Swala hilo la kupewa ardhi hapa, kuna mambo yenye fulani ambao wameshikilia mali hapa, lakini kusema kweli sisi tumekulia hapa mpaka sasa. Nasema kwamba mimi naenda kutaya, tafadhali namuomba baba na Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe, kabla hajaondoka, kama ataweza kuja hapa atusuluhishie hili jambo, basi atakuwa ametusaidia pakubwa. Lakini Hassan Joho na wale wote ambao wameteliwa, mimi na hapa kongole, bora wamshike baba mkono vizuri, tumalize hili jambo. Na lile jambo limetokea jana juzi hapa Mkomani, isitokee tena. Baba ashikanisha hao wote, ni watoto wake, waweke pamoja. Kama kuna jambo lolote ambalo alileta shida, wasuluhishe kabla hajatoka mbele ya watu. Hili limetuletea aibu na hatutaki hiki chama tumekijenga, huu muungano uvunjike kwa sababu mambo madogo madogo. Asante. Je, nisonge nawe kama kijana, maoni yako kuchaguliwa kwa Martha Karua? Naam, kwa mara ya kwanza ni historia katika taifa la Kenya tumeweza kuiona. Nashukuru baba kwa kuteua mama Martha Karua. Ni kitu ambayo ni ishara ambayo ameonyesha kwamba akina mama pia wana uwezo wa kuongoza. Especially kwamba huu mwaka ni mwaka ambao umekuwa wa wamama. Kiangalia katika mahakama kuu tumepata nafasi pale ya mama, na raundi hii nina hakika ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 mama Martha Karua anaenda kukua naibu wa rais. Na ukimwangalia ni mtu ambaye ana usemi na ni mtu ambaye ukimwangalia kidogo ana sura ya uongozi. Kwa hivyo mimi naunga azma ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kumteua mama. Kwa hivyo wamama wote nawapatia hongera na pia
kama Mkenya nimeweza kuangalia taifa lote nzima katika kila kaunti wa mama wanasherekea wanasema ni sawa. Kwa hivyo ni kitu ambayo wa Kenya tumepokea kwa furaha. Na pia labda Pwani kutengea wizara ya ardhi kupitia Ali Hassan Joho ni mtoto wa kaunti hii. Maoni yako? Naam, maoni yangu nimekaa hapa Pwani kwa muda mrefu ile ambayo nimeona kwamba tuko na tatizo la ardhi. Na sasa hivi baba amekuwa akituambia kwamba nitaangalia. Na ni sasa ni wa Kenya ama wa Pwani muangalie mshapatiwa jawabu kwamba Hassan Joho yuko pale. Ni sisi tuhakikishe ya kwamba tunaingiza baba na wakati baba anaingia tarehe 9 Joho ako pale asuluhishe masuala ya ardhi ambayo wapwani tunapitia. Kama huu mtaa wetu tuna watu wana mashamba lakini hawana zile vyeti ambavyo vinaonyesha kwamba shamba ni lake. Kwa hivyo tunashukuru His Excellency the 5th Raila Amolo Odinga kwa kupatia wapwani nafasi ambayo wanastahili na ambayo wanahitaji kwa muda huu sasa ambao tunahitaji mno kabisa. Asante, songa hapa karibu alafu tuambie labda wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kuteuliwa kwa Maefa Karua. Mimi kwanza kitu cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuhusu Mata Karua mimi sioni kama ni mbaya, maana hii ndio wakati wa siasa na kila mtu ana haki yake. Kama ukiangalia upande wa Azimio, Raila amefanya jambo ambalo ni la maana sana, ambaye amehakikisha kwamba pia wanawake watasikika katika hii nchi ya Kenya. Kwa hivyo mimi Kenya tu ningeomba tu sana sana tukue na amani. Haya yote amechaguliwa lakini sasa hii hatutaki umwagikaji wa damu wa damu pande hii ya maeneo yani mikoa yote ya Kenya. Alafu especially sawa viongozi wanachaguliwa huko juu lakini sisi habari hazitufikii huko chini. Pia ningependa waangalie maslahi ya huku chini kama sisi vijana. Vijana labda nyinyi mshughulikiwe namna gani? Mnataka uongozi ama vipi sasa? Sasa wewe unajua kwamba vijana Kenya kinatusumbua sana hapa ni ajira. Ukiangalia miaka za nyuma tumeishi tukichagua viongozi lakini hatuoni matumaini yoyote. Hoja zetu hazifiki. Sasa sisi tunataka tuchague kiongozi ambaye tunamtaka sisi. Hatutaki kuchaguliwa kiongozi. Ni sisi ndo tunaangalia kiongozi yule ambaye anatufaa sisi. Ni hayo. Asante sana. Naam ni mmoja wa vijana akisema kwamba wanahitaji kupewa fursa ya kuhakikisha kwamba wameweza kufanya uamuzi wao vizuri na akisema kwamba kuwa kuna masuala mengi tu ambayo yanawakumba kama vijana wanahitaji ajira na pia kuweza kushabikia kuteuliwa kwa Martha Karua pamoja na Ali Hassan Joho gavana wa kaunti Mombasa kama mmoja wa wale ambao watakuwa wanakaa katika baraza la mawaziri akiweza kushikilia wadhifa wa wizara ya ardhi endapo Raila Amolo Odinga ataweza kutoa ushindi mnamo Agosti 9. Kutoka kaunti Mombasa eneo la Shauri Moyo mimi ni Francis Mtalaki na kuregesha kwa Nimrod na Mashirima.